me quiero asar. Weka siasa sababu hii kitu imegusa watu wa Kiambu. Hata kama kuna maneno singine za siasa, hii story ya land rates inafaa tusikane sisi wote, usaidie watu wa Kiambu. Hii mambo ya neti imeumisa serikali ya Kiambu. Sasa tukianza kubisana kuleta maneno mingi, mimi naomba tuungane pamoja because at that point, they define it as commercial farming. They are not alive to the fact that I also pay my processor, which is fresh as day. That, in my definition, is double taxation. Wasaidi ya gitaru, na siku ya leo, ninataka kusema, watu wetu wa Kiambu County, muko na kitu ambaye mnaweza jifunia kwa sababu Mungu amesaidia siku ya leo, tumepitisha hii bill ya kusema shamba zetu sasa itakuwa freehold. Kwa hivyo najua from 2016 mmekuwa mkiripishwa, lakini kutoka leo tumepitisha huu mjadala katika bunge na tukajadiliana sisi wote waheshimiwa ya kwamba hii mjadala uwekwe kando ili watu wetu wajifunie katika shamba zao, wakilima wanalima vizuri, so tumeiweka ikiwa freehold. Ni ya kwamba sasa mashamba yao haitaitishwa ile tax. Najua tumekuwa tukiongea kuhusu hii maneno kuanzia 2016, kumekuwa na wabunge wengine, lakini hii sheria imekuwa. Na nataka kushukuru gavana wetu Kimani wa Matangi kwa kurudisha hii sheria na nyuma ikafika hapa bunge, na kuanzia leo Kiambu yote inaweza celebrate sababu tumesema kama ni freehold ni free. Mtu afanye chenye anataka kwa shamba yake bila ile uoga. Not actually looked at the issue of freeing the freehold land. So I want to celebrate my colleagues and this house for the task that they have just performed this afternoon of actually repealing several sections of that law. And the most interesting one was actually that of deleting sections that were relating to charging freehold land. We have done all the amendments to that law that was passed in 2016, and indeed, just like our people are asking, our land is indeed free. Just like our citizen asked that we exempt land rates on, you know, on agricultural land. And in fact, I would also want to appreciate the members who are standing behind me because they went beyond the call of duty. And in fact, even the arrears that have been going way back, that this law has done away with those arrears, that people don't need to get worried that the county will go after them.